Hi, Vizinia Wangari TV. Hi, good people. Mkoazi. And praise God. Tunashukuru Mungu sababu ya uaminifu wake. And kwa kila jambo, tunamtambua. Today, tuko hapa na Magi. Magi. Hii, hata sijai kuita Magi. Hata sijazoe hiyo jini. Hata sijui nana nitanga. Sijui Magi. Eda, sijui Magi. Mm-hmm. Kwa hivyo, today tuko na Godi. Mm-hmm. Kamuraika, kamerika. Mm-hmm. Eda, ni mama yangu by the way. Mm-hmm. For them that they don't know. Eda, she is the second born kwa wasichana. Mm-hmm. Eda, she is the fourth born kwa watu wote. Eta kwa my mom, dear first lady. Tunaendelea jani yake. Eta today ningetaka kwanza tusalimie. Hi guys, Vizinia Wangari TV, mko aje? Mm. Personally, I'm doing okay. We are doing okay. Also, I speak sama, I am doing, we are doing okay. Oh, by the way. Na tunaendelea vizuri na pregnancy jani yangu. It has been amazing. Kama you are my follower on YouTube, even on TikTok. My journey has been going very well. Me sharing my journey, me sharing my story. It may inspire so many people. Now, at least I'm learning from your comments and everything. And yeah, thank you. Wow, that is awesome. Yeah. I wish when I was giving birth, mm-hmm. I wish ningekuwa na wakati kama hui wa kusema how I'm feeling. Mm-hmm. And somebody interviewing me. Hiyo ilinipita. By the way, nikiangalia nowadays, the way people that like now, how you are happy of your pregnancy, you talk about it. I remember that I never shared with anybody about my journey. Mm-hmm. I never shared with anybody my feelings, and nobody even bothered to ask me whether I'm okay, whether what is my favorite. Mm-hmm. Whether I'm comfortable, whether sometimes I really maybe having a sleepless night. Mm-hmm. By the way, I really admire the way you share and other people in YouTube, but my journey was me and me alone. Mm-hmm. So I had so many pregnancies that I had, I didn't even have time to kui feel, kui listen, because I had so many jukumu zingine. Wife also, even I cannot tell the journey very clearly. Because mimi ni mjamzito, kuna mtoto wananisubua pale, kuna wengine wananisubua, and there are so many duties. So I don't know. I'd even, but I thank God that I didn't have any complications. Oh, yeah. I didn't have any complications, and I remember it's only that amoeba moja yenye nilitapika, but not ile ya vomiting is maybe twice for the whole. So, but see, I think I inherited from you. Yeah, I didn't have any complaint, and I didn't have bed rest. Na surprisingly. I didn't have the mood because I think that mood, my duties could not allow me to have any mood. Kukua moody. Hakuna moody because my duty ni mingi. So it does not matter whether you are feeding to sleep, whether you are feeding to eat to do. So my journey, one day I will give. You interview me about my journey. Kwa hivyo, today I'm not talking of my journey. It's only that I'm feeling ni kale kawili. Unajua, I'm a human being. Also, I'm a human being. And niko na feelings. And so I try. When I see other people flexing with their pregnant, I remember that I could wear clothes, I could wear even pullover, so that people may not see because... Mom, when did we use the word pullover? Yeah, Kitabo. That I could wear those pullovers so that at least to hide it. Oh. Because, you know, like a human being, kale kengine bado ni kadogo. Kenye kakopale ni kadogo. And then hapa kuna kengine. So most of the time I used to carry. Niliishi kubeba mtoto so that show.
inaweka show inanifunika. And so many time, especially nikiona kuna mgeni amekuja, mimi naendea mtoi namwekelea nafunika. Even if ali awekwe chini, you will stay there because I'm in a mission. So I cannot say that yes, ulikuwa too comfortable because most comfortability ilikuwa inakosa sababu that maybe you nitebere. Ukinitebelea kamoja nimebeba kengine kamenishikilia kananiita mama nikashike, wale wengine pale hawezi kushika huyu namwambia wewe shikeni huyu na hao tena hata they don't know how to dogo pia. So yule mtu anakubeba ujiga, anakubeba wana, anakubeba kama mtu ambaye haja netiti. Anaangalia naona is like this person nitena ka udufurani. It was a journey. At the most of the time, it is me who... Unajua munaweza kuwa na hiyo watoto wegi, but kuonekane hapo kwa watoto, there is somebody else, anajaribu kushukua haka, anajaribu. Kwa hivyo, atu anaona, ata hakuna struggle. Lakini unaona mtu kama ni kwa mati, anaenda, anajiweka kiti ya bere. Unaasha with all those na huko nyuma na mati. Nazi ya tibitibili inaripo. Thani unajaribu kuwapia watu wa kushikia. Na watu wapendi kushikia watu watoto. Na tena si ya tinipesa uko nayo. Na watu wa sweet mubehave. Let them behave. Sababu niko hapa na all my kids. Na ya nikuja hapa kwa dirisha. Alaanza kukukukukuk. Sweet tabu. Analetolelea kwa watoto. Watoto tena wanze sekundi itinja. Kukulia. Oh, yeah. Yamiyotu. We, eta. Eta na sweet zako. Mtoto ni. Ma'am. Adi watu anashinu umama. Mama siya kukulia watoto sweet. Sababu, ukona hija ke stress. Mudwe huli ya itekia pere hali. Aika hali ya peke. Ata ezi shikata mtoto. Ako hivi. Na wewe uko na huko. Sasa watu wanakubeba na ni wewe peke yako. Such husbands in Jesus name. Nilikuwa kana homa pole. So it is a journey. But let us leave this one for another day. Ni vile sisi na kujaga. Yes, but 20 years later. Yeah. The queen in the house. So, by the way, for now, what are you up? What no child here. They are all grown up. Yeah, they are all now grown up. Wako shule wote. Yeah. And so, niko soro. And bado, sijamaliza jani. Sijamaliza jani. But I have to let her that new one episode. Ishmael have to come. Ishmael. Where? Para que unajua gauli na koko na shida iko na pala. Where Ishmael for where? Ulikuwa unataka nikuuga Ishmael for you. Oh, not Nona. For you. Yule mwingine anataka. Sio hiyo? Yeah. So, Kagoti, can you tell us your journey? And kuna vitu unapedaka kukula ama, how do you, yani, how do you flex with that? Because you know, ulikume ka rife, ukiwa peke yako. How is rife when you are double? First of all, it is amazing, Tasema. It is a new experience that I've never experienced before, and I'm loving it each day. So, for one, nimekuwa nikipenda vitu kama nilikuwa nimeshare kama mama unajua hot dog. Yes, na nitakupaia leo. I promise. You promise. Aki mimi I have craved for hot dog. Na mimi sikuwa nakula hot dog nini when I was all by myself. But since I got a baby, nimekuwa napenda hot dog sana. So I eat hot dog sana actually. I eat hot dog each day, you know, like as long as niko na 120 shillings, because inatoka 120 kwa Quickmart, I always take hot dog. So again, broccoli,
True. Unajua napenda broccoli and I love it with white rice. Okay. Yeah, for those wenye anajua broccoli, for me, the person who introduced broccoli at first, alinikarangia. Lakini naonanga watu nikulanga kama veggie, sikio ijapikwa. Okay. Lakini mimi napenda kama imepikwa. Okay. Na ikiwa pamoja na maini. Okay. Ni kitu yenye unasikia ukitamani sio kupenda kwako. Hey. Ni kenye unasikia unataka. Alafu ukipatanga hiyo kitu, you feel good. Ukisha kula hiyo whatever you need, you feel so good. Yes. Haya, another one is ugali and milk. Ile yako ni unatakaka kuuma na kukuda ama kama ile yangu. Si kama ile yako. Ina leo umesema hivyo leo naona nikikula sasa. Ugali maziwa. Ugali na maziwa ikiwa kwa maziwa kwa kikombe na haina sukari. Oh. Alafu ugali kando. Okay. So nauma ugali na kunywa maziwa. That's how I love it. Mm. I also loved fruits. Especially oranges. Mwezi za kwanza nilikuwa napenda bananas na watermelon na ice cream. Unakumbuka nikisema mwezi kula ice cream. Ice cream ya vanilla na strawberry. Even yes, water huyo mtoto ni nani? We don't want to judge. Jikweta kwa jiani. Zuri. Watu wa ice cream wakipita hata kuna mmoja ananijua akiniona lazima asema huyu hata anaweza nikopesha. Okay. Juu ya venye nimekula ice cream especially hizi zenye zinabebangwa cha kwanza hata ile ya super. Hizi zenye zinabebangwa na kanini zenye zinazungushangwa. Ndio ndio unasikia kaya hivyo. Neno naweza patana na yeye hapa nikadhati bob ninunue. Nikienda hapo mbele nipatane na mwingine ninunue like I never get bored of hot dog, broccoli, ice cream, hizo ni vitu nimekula kutoka mwezi ya kwanza, oranges, na ile, kuna kama tundo mamu lukuna ni bayanga ka yellow kakona tuvitu tuwa black. Meta kwa nyoro. Meta kwa nyoro, nyoro. Ile nakaanga hivi. Pia hiyo matunda, I love it. I also love matoke as well. I've eaten matoke so much. Especially because you see, my mom started a business. Please, tunafanya video msianze kuongea hapo. Wee, excuse, tunafanya video msianze kutupigia kelele. So, pia matoke, I have always eaten matoke so much. Na especially jumama naziuzanga and avocados. Yeah. Izo nimezikulanga sana. Kuna kitu kingine mama unasikianga nikisema huku nataka kuendea? Nataka soda. Soda, soda. Ile black currant na afya na yogurt. It's like anapenda everything. Siku hizi tena umerutiria nini? Zile zinaitagwa je zile refu. Indomie. Zile refu. Indomie. Mizi na kumka mizi za kwanza my mom nilikuwa nimechukia indomie na eggs. Yeah. Sasa hakuna kitu nachukia. Sasa eat everything. Yeah. But hizo zenye nimetaja ndio main zenye nakulanga sana. Sure, kwanza broccoli. Mimi broccoli napenda. Broccoli by the way na unaona sijaenda for soko. Yeah. Hizo najua napendaga. Yeah. Wow, that's it. Awesome. Hiyo ndio nasikia ile wifu nasema hiyo ndio ka wifu kenye nakuwa nako. Because I wish I had somebody asking me ni kitu gani unapenda? That one I will share. Mm-hmm. Sababu sometimes you struggle with kufumilia. Yeah. You feel that you need but unaipotelea. Yeah. Bad. Mm-hmm. Otherwise, this is Virginia Wangari TV with Moyo Kamotho Kotres. Yes. And hii jane ya Moyo, tutatepea nae. And nataka kumuuliza about the exercises. Yeah. That is for another day. Yes. But for today, can you tell these people where they can see you? And I have seen that your channel have grown so much. Yes. Yes. Thank you so much, Virginia Wangari TV, because for me, I always say that my channel was born here. Because the first time I came to my mom, I used to tell them in my mother's channel, especially for Pisha Usiku, subscribe to my channel. And I grew so fast through my mother's channel. Mm. So I am a daughter of Virginia Wangari because my channel was born in this channel and it is still growing. Wow. As per now, we are at 17.9. Within 2 weeks, we are at 17.9K subscribers. Yes. And I really appreciate Bado Tuna Grow to fike 20,000 because I have a lot stored for you guys. Yes. A lot is coming. Yes. So make sure you subscribe, like, comment. And my channel inaitwa Moyo Cortez. Ama ukiandika Moyo Kamotho, itakuletea bado my channel. Akunanga mwingine. Yeah,
And by the way, Virginia Wangari TV, we are celebrating 76K subscribers today. Yes. And continue sharing with the 10 people, 20 people. By the way, very soon we are heading to 100. Yes. Yes, we get there. Mm. Supermetro. Yeah. Not Supermetro. Where? Yes, Supermetro and me. You're Silver Baton. You're not me, guys. Silver Baton. I think Supermetro. Supermetro, you have to pay me. Supermetro gang. So, Virginia Wangari TV, thank you so much and follow us. And tunaenda kwa soko. We are selling avocado and machoke, by the way. And make sure that you support. So, mimi naona very soon. Like, we'll be supplying to schools. Amen. We'll be supplying to hospital. Amen. I can see me opening a very big depot of machoke. Amen. So, Virginia Wangari TV, if you believe with me, ninunulie. Yes. My number is there kwa bio every time. Yes. Ni ya M-Pesa. Yes. Na ni ya WhatsApp. Yeah. No, no. Yes. So, bye-bye. Bye, guys. Yes.